Kuna mambo kadhaa ambayo tunaweza tukayaconsider hususan kwenye financial management kwa sisi kama wanachama au watumishi wa mamlaka ya usimamizi wa bandari. Moja la msingi ni kumanage ile fund ulionayo au kiasi cha fedha ulichonacho, whether umekopa au umekipata kwenye vyanzo vyako unavyovipata. Manage your fund. Cha pili ambacho cha kusisitiza, jiulize, je, hii fund nilionayo mimi ni continuous au kuna sehemu ina mkatiko? Sio kama nimeeleweka. Nitaendelea kuipata au ni leo tu? Kama utaendelea kuipata, basi weka mechanism ya kuangalia, ya kuimaintain ili uweze kuipata kwa kuangalia hizo risks ambazo zitakuwa associated na hiyo fund ambayo unaweza kuipata, uweze kuziovercome. Ikiwezekana udiversify, utoke kwenye mpango huu sasa uongeze mpango mwingine ili mtiririko wako uweze kufanya nini? Kupatikanika. Jambo la tatu ambalo unaweza kuliangalia ni kubalance between risk na profitability. Athari zako za huo mpango ulionao wa kibiashara, either umekopa ili kuanzisha kama mtaji, na je na faida iliyopo. Balance hivyo vitu. Ukivibalance vyote hivyo, nina uhakika kabisa maisha yatakuwa mepesi. Kwa nini nasema hivyo? Mshahara unaoupata, mkopo unaoupata hususan kutoka Bandari SACCOS, utumie kwa kuangalia malengo na upe vipaumbele. Kipaumbele namba moja, na uwe na mpango na hiyo fedha unayoenda kuikopa. Nasisitiza, Bandari SACCOS sio kwa kwenda kukimbilia kutatua tatizo kwamba ninadaiwa na Mr. John shilingi 50,000, ngoja nikakope laki ili nimlipe John. Unamlipa John kwa kukopa, bado utaendelea kudaiwa. Kopa kwa kuwekeza, either ukawekeze kwenye samani, mimi ni mtaalamu wa real estate, ukawekeze kwenye majengo au kwenye ardhi, ile ni sinking fund. Lakini ujue kwamba ndani ya muda kadhaa ardhi ulioinunua ita appreciate in value. Umenunua leo milioni 1, nenda kakope kanunue ardhi milioni 1, kesho kutwa utauza milioni 2, simeshaongezeka thamani. Kuliko kukopa uende kwenye klabu kwamba leo mimi nina hela, sababu napenda sana kwa sababu mimi nimeona vitu vingi vinavyoendelea. Mtu anaenda kukopa kwa ajili ya kwenda kuonyesha ufahari sehemu. Hiyo sio dhana ya mkopo. Dhana ya mkopo, kopa, wekeza. Amezungumza madamu hapa kwamba tuwe na mpango biashara, business plan. Ile inasema ni roading map. Inakuonyesha unataka kufanya nini, itakuonyesha riski, faida na hasara utakazoweza kuzipata. Kwa hiyo mimi niombe twende Bandari SACCOS, fedha zetu ambazo tumeziweka kama dhamana au kama amana, tuzikope na tuzitumie kwa malengo ambayo chanya yaweze kutusaidia. Either ukope ukalipe school fees, ujue kwamba nimekopa nalipa ada ya watoto na watoto wanaenda kweli shule. Sio umekopa milioni 1, sabali kidogo unakopa milioni 1, ada ni 800,000, unasema 200,000 nipite liquid kwanza nikasafishe jina. Lipa ada kwa maendeleo ya watoto. Lipa bili kanaona daiwa kwa maendeleo ya familia. Kama ni mgonjwa, kopa kalipe bili ya mgonjwa hospitalini ili kuokoa maisha yanayohitajika pale. Tusikope kwa ajili ya matumizi binafsi, kwenda saluni, kwenda kununua magari, kuonyesha fahari kwa watu. Na washauri, hata rent inayokuja kesho kutwa, tuwe na malengo nayo. Kama unaichukua ile, uwekeza kwenye eneo lingine unaona kwamba linaweza likakuzalishia ili upate faida. Either uongeze, uichukue ile pesa, peleka Bandari SACCOS kaweke kwenye amana yako ili kukuza mfuko, au fanya maendeleo ambayo ni chanya. Asante.